Sisi tumejipanga kwa sababu tayari tuko na mfuko ambao ni hazina ya kuwezesha kina mama katika taifa letu la Kenya. Tuna sheria nyingi ambazo zinatukinga katika masuala ya unyanyapaa na unyanyasaji wa kijinsia. Ukiangalia haya mataifa mengine bado yana struggle katika masuala hayo. Na ndio maana tumesema tukija pamoja hivi tunasaidiana kimawazo, kifikra. Wale wanaangalia tumepiga hatua kiasi gani kwenda mbele, na hao wengine wanasoma kutoka wale ambao kidogo wamevuta hatua. Kwa hivyo hivyo ndivyo tunavyopelekana kwa pamoja, lakini tumepiga hatua kusema ukweli katika masuala ya na tunashukuru rais wetu kwa sababu hata ukiangalia katika kupigana na masuala ya unyanyasaji wa kijinsia ambao tunasema tunasema yote ni makosa na lakini ukiangalia kuna moja ambalo ni kama kosa la jinai katika masuala ya ukeketaji. Na utaona ya kwamba rais katika mipango yake aliweza kuongeza hata bajeti ya mwaka huu kutoka milioni 100 hadi milioni 240 ili tu kupigana na masuala ya ukeketaji katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo tumepiga hatua. Na nashukuru kwa sababu hata our development partners, our partners wote wamekuwa hapa na wamehakikishia ya kwamba whatever we have agreed, the strategy and the plan, they will make sure that it is financed to the latter.